Tena tumeleta msaada kidogo hapa. Tumeleta hapa mchele mifuko 500 ambayo inakuwa tani 12.5. Sawa. Alafu tuko hapo na na maragwe. Maragwe tumeleta mfuko 250 gunia 250 250 ambayo ni tani 22.5 tani. Mahindi yani unga tumeleta bales 500 ambayo ni tani 12. Misho tumeleta ile mabati ya kuzeeka naye nyumba ba mabati 1000. Kisha vile vile tumeleta pesa taslimu shilingi 500. Tupige makofi tafadhali kwa huo msaada ambao umetoka kwa baba na chama kikubwa cha ODM. 500 ndio hizo gavana amezipokea. Lori hili limebeba tu baadhi ya chakula hicho ambacho baba amezungumzia. Kingine kitenda kugawa kule, baba mwenye anaenda kugawa kule Gariseni. Hapa atazindua tu, ata flag off lori hili kuelekea upande ule ambapo waathiriwa wapo. Sasa mimi nataka kutoa shukrani sana kwa gavana wetu hapa, Mheshimiwa Dazo Godana. Huyu Dazo Godana tumetoka naye mbali sana, na yeye amesimama imara miaka hizi zote pamoja na sisi. Yeye ni mtu ambaye anajua kufanya kazi, anajua kuchapa kazi kabisa. Kama kungekuwa na serikali kuu ya juu sawa sawa, kazi ingetembea vizuri sana hapa pande ya Tana River. Natoa shukrani sana kwake kwa kazi muhimu na mzuri ambayo amezidi kufanya hapa Tana River. Tupige makofi. Kisha ningependa kuwaomba tupeane nafasi hapa wakati baba anapokwenda kuflag off lori hili kuelekea kulipo wale waathiriwa wa mkasa wa mafuriko. Tufungue nafasi hapa, njia nzuri, ili aweze kupita pamoja na gavana. Fungue njia hapa tafadhali. Vijana mnataka nani? Baba. Na wazee mnataka nani? Baba. Hati wa mama mnataka nani?